yoyote aliyeamua kukuchukia kwa sababu ya maneno ambayo ameambiwa na watu bila hata kuchunguza kujua ukweli wake ni upi, akaamua kukuchukia kwa sababu tu ya watu wamekuzungumzia vibaya au kuna maneno ambayo amesikia kwa watu kukuhusu wewe, akaamua kukuchukia, basi jua ya kwamba alikuwa adui toka mwanzo. Ni wewe tu ulikuwa hujamtambua. Kwa sababu mwema hawezi kukuchukia eti kwa sababu ya kusikia tu maneno ambayo yeye mwenyewe hajajilizisha wala hajayatafutia ufumbuzi na kujua kama ni kweli yanayozungumzwa au sio kweli. Kwa hiyo ukiona mtu amekuchukia kwa sababu ya maneno ambayo ameyasikia na hajayachunguza kujua ya kweli au ya, amekuchukia na anasambaza uongo kukuhusu, anasambaza hayo maneno kwa watu wengine, jua kabisa hakuwa mwema hata kidogo na sio mtu wako.